Kwa hiyo usitafute mema kwa adui yako, hutayakuta. Hutayakuta. Anayekuonea wivu iko siku atakuonea wivu. Kwa nini una dhambi nyingi? Ujaelewa. Anayekuonea wivu anakuonea ule una shati, kesho una suruali, kesho una gani. Mwisho ataumia moyo. Kwa nini unaumia moyo? Ah, ujamaa na dhambi nyingi, mimi sina hata moja. Yani anaumia, ah, ujamaa na dhambi nyingi lakini mimi sina hata moja. Ishi na unaoishi na wewe. Tembea na unaotembea na wewe. Na wale wote ambao wanazua vita mwaka hadi mwaka, wasamehe. Lakini jilinde na wao, jilinde na wao. Jilinde na wao. Naamini pamoja na madhabahu hii, adui yako ni adui wa Mungu.